Ni kilio sana kwa Kenya wetu kwa ujumla, watu ambao wanapitia changamoto moja mbili tatu. Kuna baadhi ya watu ambao wanapitia changamoto, mvua imenyesha na mafuriko kila mahali. Mtu wangu, ukiingia katika sehemu ya Mwiki utapata watu wanaanguka, maji kibao. Ukiingia kule maeneo ya Tana River, maji kibao mtu wangu. Yaani kuna baadhi ya watu ambao wanapitia changamoto mtu wangu. Huu ni msimu ambao kweli watu wanalia, watu wanatoa machozi kabisa mtu wangu. Sana mvua mkubwa ambao unanyesha kabisa mtu wangu. Kuna baadhi ya watu wamekosa makazi, wamekosa hata chakula, wamekosa hata mahali pa kulala. Yaani wengine pia wamepiga dunia teke, wengine wamekufa bana. Haya ni baadhi ya mambo kweli ambayo yanashangaza kabisa mtu wangu. Kama sisi wa Kenya tunaombea dua maisha mazuri, maisha matamu, na kama serikali hakikisheni kwamba rafiki yangu mnashughulikia hawa watu ambao wa kweli wanapitia changamoto moja mbili tatu kuhusiana na huu msimu na hii wakati wa mafuriko. Kwa hivyo bwana, tunasema poleni sana, poleni kabisa, na Mungu azidi kuinua na tutazidi kujua vipi tutasimama pamoja. Na pia kama wewe ni Mkenya ambaye uko pale, kuna roho safi ya kuweza kuchangia. Ukiona mwenzako ameadhirika, tafadhali saidia. Kwa mtu mwepesi wa kuweza kusaidia mwenzako ukimwona ameadhirika mahali. Kuna baadhi ya watu ambao kuna wanapitia changamoto sasa hivi msimu huu. Hakuna sasa, unajua huu mvua hauchagui tajiri au chagui maskini. Kuna baadhi ya watu ambao kweli wanapitia changamoto zaidi mtu wangu. Bwana, unachukua hatua gani kusaidia wale watu ambao wameadhiriwa na mvua? Unachukua hatua gani kusaidia wale watu ambao kweli wamekufa? Wengine wamefunikwa na matope bwana, wamefunikwa na matope, gari zao zimefunikwa kila mahali mtu wangu. Bwana, kama nchi yetu ya Kenya bwana, tunahuzunika zaidi kwa wale watu ambao wamepiga dunia teke, wamekufa kuhusiana na mafuriko hapa nchini. Kwa hivyo bwana, tuzidi kuwa pamoja, tuombeane na tuombee nchi yetu ya Kenya. Mimi wananiita baba mkubwa.